Ah, asante sana. Alamuje. Kumbe nimeweka nilikuwa nimeweka kamera. Ajili ya Brenda ni kama hii ya huyu. Sio. Unadhani kwa hiyo nini kumbe irekodi? 1 2 3 action. Asante sana wana media. Niko na furaha sana leo tena ni siku nyingine mzuri ambayo mmenitembelea. Tangu tukue na nyinyi, mimi naona saa hii niko sawa kabisa. Kwa majina venye mnanijua naitwa Kelvin. Kisha aka ShambaBoy, Kiptum ShambaBoy. Hiyo sasa ndio jina langu, ShambaBoy. Yaani kwamba bosi yangu alikuwa tunajua kwamba kila wakati tunayuko kwetu huwa tunasema kwamba pahali ambapo tunawasoko na watu hatuwezi kosa waendazimu. Pia kwa hii social media hatuwezi kosa waendazimu. Kuna wengine wanasema kwamba huu jamaa anataka aridhi mke wa mwenda zake. Bwana, mimi pahali ambapo nimetoka, kitamaduni yetu hatuwezi fanya vitu kama hizo. Na sisi ni watu ambao tunaheshimu ndoa za watu. Sisi ni watu ambao tunaheshimu. Tunaheshimu sana ndoa. Na hata mimi wakati unaniona hivi, pia niko na familia. So, mimi hiyo kitu ambayo nasikia watu wakisema na nikiona inatembea kwa mitandao ya kwamba huu jamaa anataka aridhi mke wa mwenda zake, nini, hapana ndugu yangu, hiyo naweza wakataza kwa macho ya kila Mkenya. Mimi siwezi fanya. Na ile heshima ambayo tulikuwa tumepewa ama ambayo tulikuwa nayo na ndugu yangu Kelvin Kiptum, bosi wangu, siwezi fanya kitu kama hiyo. So, mimi hiyo ndiyo kitu naweza ambia Wakenya wote. Na ule mtu ambaye anaongea mambo kama hayo, wacha niseme ya kwamba wacha tumsamehe kwa sababu aelewi ile kitu anasema. Mtu mwenye anatumia akili zake na akona mawazo ambayo yanafikiria kama mtu mwenye akona jamii na mtu mwenye amewahi poteza mtu wake ama mtu wa karibu wake, hawezi ongea vitu za ujinga kama hizo. Hajawahi sikia uchungu ya kupoteza mama ama baba ama ndugu ama bibi yake. Ukiwa na hii uchungu wa kupoteza mtu kama huu, uwezi ongea vitu kama hivi. Okay, na pia tuliona kwa mtandao watu wakianza kucomment kuwa after mashindano imeweza kufanyika kule ilikuwa Tokyo. Tuliona kwamba Kipchoge aliweza kushindwa. Na pia watu wakaanza kusema maybe ni mambo ambayo aliweza kufanyia mwenda zake Kelvin Kiptum, ilikuwa ni ukweli, maybe ni yeye alimtoa na maybe bado spirit ya ule nani bado inamfuata ndio inaweza kumfanya asiweze kuperform vizuri. So wewe kama ShambaBoy unaweza zungumziaje hiyo maneno kidogo? Ndugu yangu, hiyo jambo ambayo unaniuliza kivyangu personal kama ShambaBoy, mtu ambao bado analinda boma la Kelvin Kiptum, mimi kitu ya kwanza wacha nikufafanulie vizuri na nikufungue macho vizuri kabisa. Wakati bosi yangu Kelvin Kiptum aliaga ama alipata ajali, ukiangalia reaction ya Kipchoge, hakureact. Hata wakati aliwin ile marathon, hajawahi mrecommend. Paka wakati amekuja akazikwa, yeye alikuwa ameenda ku practice. Anasema anajitayarisha kwa sababu ya hii marathon ambayo imekuwa Japan. Sali, sisi tunaomboleza, yeye ameenda kufanya nini, mazoezi. Unaona? Lakini wacha nikuambie ndugu yangu, mambo ya Mungu ni mengi. Huko kwetu tunasema ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. So ile kitu ambacho mimi najua personal ni ya kwamba kwa nini nasema hiyo? Kitu ya kwanza, Kipchoge angekuwa mtu ambaye anaweza saidia mtu. Maathletics wadogo wenye wanakuja kama wakina Kelvin Kiptum, wakina Benson huyu mwenye amewin, angekuwa anawa raise. Unaona? Kwa sababu yeye saa hii miaka yake ishaisha. Saa hii miaka ya Kipchoge astahili ikue ni mtu saa hii anapigania kwenda kukimbia marathon kama ya Tokyo. Na ndipo unaona ya kwamba Kelvin alikuwa amejitokeza sana na alikuwa na lengo moja. Hiyo ni kitu naweza kuambia. Kelvin alikuwa na lengo moja ya kwamba hii inchi ataipeleka kimataifa na bendera ya Kenya ataipeperusha kimataifa. Hiyo ndio ilikuwa lengo ya Kelvin Kiptum. Kwa hakika mimi nimejua Benson.
na nimemjua kupitia kwa Kelvin Kiptum. Walikuwa wanaenda wanafanya mazoezi pamoja, wanarudi, wanatembea miguu. Wanakuja wanarudi wenyewe. Unaona? Na ndiposa walikuwa na lengo kubwa sana ya kwamba wanataka wapeperusha bendera ya Kenya dunia mzima. Na kwa hakika hata wewe unajua ya kwamba hiyo ndio lengo ilikuwa kubwa sana na Kelvin. Na hata Benson Kipruto mwenye amewin saa hii ametimiza. Mimi niko na uhakika ya kwamba pale penye Kelvin Kiptum amepumzika na amani. Na ako na furaha sana. Hii tukikuja kwa kifo ya Kelvin Kiptum. Hiyo sio kifo ambao Mungu alikuwa amepangia Kelvin Kiptum. Hiyo ni kifo ambao ilishikiliwa na mwanadamu. Na huyo mwanadamu tunajua na ndiposa unaona ya kwamba hata wanapoenda kwa kucheza huko Tokyo wanaanguka instead ya kutuletea nini wanatuletea namba 8. Unaona? Wale watu ambao wako na nia mzuri kama Benson, saa hii unaona bado wanapeperusha bendera ya Kenya. Na mimi naambia Kipchoge saa hii ya kwamba kama nikiwa shamba bora ya kwamba spirit ya Kelvin Kiptum bado itaendelea na bado itaendelea kusimama. Na yeye kama hataomba msamaha na hataomba msamaha Kenya mzima na ulimwengu ya kwamba mambo ya Kelvin Kiptum hata waipata gold medal kwa hii Kenya. Na hata waipata hata duniani. Paka wakati atatoka kwa marathon. Hiyo ndiyo kitu mimi naweza kuambia. Okay, pia tumeweza kuona kwa mtandao kuna ule side chiki anajiita Lea. Yule side chiki wake aliweza kuomba nafasi ya boss wako ama yule mke wa Kelvin Kiptum aweze kumpea ruhusa waweze kukutana, wazungumze moja mbili tatu. Wewe kama Shamba Boy unaweza kuongea ama unaweza kuzungumza kitu gani about hiyo issue ya yeye kupatana na boss wako? Wacha nikuambie ndugu yangu. Wakati tulianza mahojiano mara ya kwanza nilikuambia panapokuwa watu wengi hatuwezi kosa mwendazimu. Na hao ndio wendazimu tunasema kama hao kina Lea. Kitu ya kwanza ujue ya kwamba mwanamke mwenye hana mawazo anafikiria venye Lea anafikiria. Kwa nini nasema hivi? Anajua ya kwamba one hana miaka yake imeisha, yeye amechapa. Ndiposa unaona ya kwamba anafikiria bado kuna pesa ambazo Kelvin Kiptum alikuwa amekuja na pesa, alikuwa na nia ya kujenga familia yake, alikuwa na nia ya kuendeleza nyota yake. Ndio unaona sasa waingilie kando ndiposa atiwa wapate share. Bwana, share ya Lea kwa familia ya Kelvin hakuna hata kidogo. Hiyo ndio kitu naweza kuambia. Na yake Kiptum sijasikia akisema jambo kama hiyo. Na yeye bado anaendeleza na maisha yake, bado anatayarisha watoto wake wanaenda shule vizuri, bado hatuja. Lakini kama kuna jambo amenena kama hiyo, mimi ile kitu naweza sema wacha akuje. Wacha akuje sasa sisi tupatane na yeye mundu kwa mundu, waluye wote na tunasemanga hivi. Kwa sababu mimi pia siwezi ruhusu ya kwamba watu watoke kutoka nje waanze kufurahia kwa sababu bosi yangu alirudi Western. So unaweza mjibu aje ile kitu inaweza kuambia huyo mtu kitu ya kwanza ni mwenda, hata heri yule mwendazimu mwenye analala chini na analala nje na anaokota vitu takataka anakula. Huyo ni mtu anajua ile mtu kama huyo ni mtu mwenye afikirie. Kitu ya kwanza huyo mtu wakati anapoongea jambo kama hiyo, yeye amewahi ajiri hata mbuzi kwake. Anajua kuajiri mtu ni kumaanisha nini. One, ndipose nilikuambia kwamba watu kama hawajawahi poteza wapendo wao. Kupoteza mtu wa karibu ndugu yangu sio kitu ambao ni ya mchezo. Na ni kitu ambao ni kidonda ambao inauma mtu hata inaweza maliza miaka 3. So mimi niko hapa kwa heshima ya Kelvin Kiptum. Na Kelvin Kiptum alinipatia heshima, mimi nikampatia heshima. Wakati familia ya Kelvin Kiptum itaniambia ya kwamba umetosheka kukaa hapa, ama wakati mimi mwenyewe nitasema ya kwamba sasa saa hii nimetosheka, nataka niende zangu, hiyo ndio wakati nitatoka. Sio mtu kutoka kwa social media akuje kuniambia
ya kwamba nito. Kwani yeye kwanza aende kufukuza mamake kwanza kwa babake ndio kwanza akuje aongee mambo kuhusu shamba boya Kelvin Kiptum. Akishafukuza mama yake awachane na babake ndipo sasa akuje aniambie aseme sasa. Ndio. Okay, so mambo maybe mambo yako ya mwisho unaweza eleza nini watazamaji? Mimi ile kitu ambayo naweza elezea watazamaji wetu wapendwa ambao tuna wengi naona ya kwamba bado wako na ile moyo ya kujua ya kwamba familia ya Kelvin Kiptum inaendelea na mambo gani. Wengi na wengi bado wako na hisia ya kwamba Kelvin Kiptum alikuwa mtu ambaye alikuwa na nyota ya Kenya. Aso nchi yetu ya Kenya. So ile kitu ambacho mimi ningeweza kumwambia ya kwamba Kelvin Kiptum amewacha nyuma wajane pamoja na jamii yake yote. Amekuja pia wamelaunch Kelvin Kiptum Foundation. Hii foundation ni ya kunacha watoto ambao wanahitaji kukua nini kucheza kwa michezo tofauti. Watu wasaidie hii familia, wasaidie hiyo foundation ili tuweze kupata mtu mwingine ambao ataendeleza kupeperusha bendera ya Kenya kama Kelvin Kiptum jinsi ndugu yetu Benson anafanya. Na mimi niko na uhakika ya kwamba kama tutaendelea hivyo nyota ya Kelvin Kiptum haitapotea. Na pale ambapo atakaa bado atafurahia sana. Atajua ya kwamba yenyewe licha ya kwamba mimi nimepumzika lakini nchi yangu. Unajua Kelvin Kiptum alikuwa analilia nchi hata sio familia yake. Alikuwa analilia nchi yake. Unaona? So hiyo itakuwa ni furaha sana kwake ya kwamba nchi yake bado ameiacha ikiwa pale ambapo alikuwa anafikiria itakuwa. Okay, asante sana kwa time yako. Asante.